Mimi ni mfanyi biashara katika jiji ya Nairobi, na mimi ni mchuuzi katika jiji ya Nairobi. Last maandamano mimi nilikuja kazi kama kawaida vile nimezoea kuja kazi, kutafutia watoto wangu riziki. Lakini kitu ya kushangaza, nilipatana nao vijana wakanitoa nguo, wakabeba kila kitu yangu, watoto wangu hiyo siku walilala njaa. Sasa mimi nauliza Raila, watoto wetu tutapeleka wapi? Watoto wetu sisi ndio tunawatafutia, ndio tunawasimamia kila kitu. Tukinyang'anywa na tukitolewa nguo tunafanywa aibu. Watoto wetu watakufa na njaa. Unasema maandamano tuende siku tatu. Tutakula nini na sisi tunategemea riziki ya kila siku. Sisi tunakuomba inchi yetu iwe na amani. Kwa sababu hata hiyo unga nataka ishuke bei. Ikifika 1,000 bila amani, tutaipata wapi? Hata heri itoke 1,000 na kuwe na amani tutaipata. Tunaomba tu utuheshimu kama wamama, uheshimu watoto wetu. Kwa sababu wa watoto ndio tegemeo yetu ya kesho. Tuheshimu hata wa vijana watuheshimu kama wazazi wao. Tunaomba tu utulie inchi iko sawa na rais wetu ambaye ndiye Ruto. Kama mimi nilikuwa mwana ODM na tumechoka kwa ODM. Kila wakati tunaitwa tukapigane. Kila wakati tunaitwa tukapigane. Tukipigana hatusaidiki, hakuna faida ya kupigana. Vijana wanakufa. Kama mimi mzazi, kuna jirani yangu alipoteza mtoto wake wa kijana juzi. Tunakuomba Raila. Tunakuomba Raila mara ya pili, mara ya tatu. Kama ulishindwa, kaa chini utulie. Kama ni handshake unakulaga peke yako. Tafadhali Raila tunakuomba, tumezika watoto ya kutosha vijana. Kwa hivyo pumzika kwako Karen. Natoka, tafadhalini muache kutumika. Sahi president ametupatia jukumu. Sahi juzi tumetoka Homa Bay na amepatia jukumu PS Raymond. Kuandika vijana kazi. Mbona muende kwa barabara kupigana na mawe? Si muende muandikwe kazi. Kuna kazi mingi sana ambao government amepeana. Mupatie president kazi rahisi, aendelee na kazi na ajiri vijana kazi badala kuenda kurusha mawe na kubeba masufuria. Tena ninasema hivi. Deputy president, simama imara Nairobi. Saidia president kusimama Nairobi pamoja na governor wetu ambao inafanya kazi zetu inakuwa ngumu. Au vijana wakipata kazi, wakipata ajira ambao iko kwa government, hakuna kijana ataenda kwa barabara kuandamana. Na tunaambia baba Raila Molo Dinga, wachana na vijana ya watu. Wacha vijana wafanye kazi, wako na njaa. Na wakipewa shilingi 500 haitawatosha hata kununua unga. Wacha vijana watafute kazi. Governor Sakaja ako na nafasi ya kazi. Deputy President ametusimamia Nairobi pia, na tuko na President ambao amepeana nafasi ya kazi nyingi sana. Kwa hivyo naomba vijana Kenya mzima, sehemu zote zile watatoka kuenda maandamano, musitoki kwa sababu kazi iko.